The European Investment Bank, which is the EU bank, in partnership with the Cooperative Bank, is supporting SMEs in Kenya to access the finances they need to weather shocks. Loan ile nimepata kutoka Cooperative Bank imenisaidia sana wakati wa COVID. Sababu shule zilifungwa, hizo makrasis wakaeka kuku. Wacha tuuze chakula ya kuku. Sisi wakati wa COVID, hiyo pesa ilitusaidia sana. Together, let's improve our future.